Awamu hii katika siri ya mafanikio tunaangazia mavazi unapokwenda interview kwa Kiswahili mahojiano. Mm-hmm. Now, sisi sote tunajua kwamba maishani unapokutana na mtu yeyote kwa mara ya kwanza inachangia kwa kiasi kikubwa mtazamo wa huyo mtu juu yako wewe. Sasa ukiwa unatafuta kazi, mwajiri anaweza akawa na mtazamo juu yako baada ya sekunde 30 za kukutana na wewe. Mtazamo huo utakuwa umefikiwa haswa kwa jinsi ulivyovaa. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba mwajiri wako anajaribu kupata picha haraka kama utaweza kujaza nafasi unayowania. Ila ingawa inabidi uvae vizuri kwa ajili ya interview, haimaanishi kwamba lazima uvae suti. Kumbuka mavazi yako ya interview lazima yaendane na mazingira ya kazi ya mwajiri. Kwa hiyo mavazi yako yasipoendana na mwajiri, unamuonyesha mwajiri kwamba uelewa wako wa kazi unayoomba ni wa chini kidogo. Hii inaweza ikafanya ukose kazi kabisa kabisa. That is the truth. Yeni. Now, kwa bahati nzuri, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanya kuhakikisha kwamba mavazi yako kwenye interview ni sahihi. Kwanza, fanya utafiti wa utamaduni wa kampuni au shirika unaloomba kazi. Lengo la vazi lako kwenye interview ni kumwezesha mwajiri kuona kwa kiurahisi wewe ukifanya kazi hapo. Kwa hiyo, itabidi ufanye utafiti wa utamaduni wa kampuni ili ujue mavazi yao ya kazini yakoje. Namna ya kufanya hivi ni kwa kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuona ni jinsi gani wafanyakazi wa hapo wanavaa. Pia kwa kufanya utafiti wa mavazi ya kazini ya sekta hiyo kampuni ilipo. So, ukijikuta kwamba baada ya kufanya utafiti bado huna uhakika kuhusu mavazi ya mwajiri huyo, wapigie simu alafu omba kuongea na afisa rasilimali watu. Yeah, HR. Pili, onyesha utu wako ila kumbuka kwamba umekuja kikazi. Ni muhimu sana kuvaa nguo zinazokuweka katika hali nzuri pamoja na kufaa kanuni ya mavazi ofisini. Kwa mfano, kama kanuni ya mavazi ya kampuni inaruhusu mavazi ya kawaida kidogo, sketi ya kitenge kwa mwanamke inafaa. Ila hakikisha kwamba inashuka chini ya magoti, haishiki mwili na mavazi yako mengine yawe ya kawaida. Yeah, usivae hapo sketi iliyokubana. Tatu, kuwa msafi. Hakikisha kwamba umechana nywele na umeiweka sawa. Kingine ni kwamba hakuna harufu mbaya yoyote inayotoka kwako. Piga mswaki na usile chochote chenye harufu kali. Kingine, kucha zimekatwa na ni safi. Kingine ni kwamba punguza ndevu ama zitoe kabisa kama wewe ni mwanaume. Nne, usiwe na manukato au mengineo mengi. Kama utatumia manukato, hereni, pete na kathalika, hakikisha kwamba ni chache na ni za kawaida. Hutaki muonekano wako ufanye mwajiri wako asisikilize majibu yako. Usiingie kwenye chumba cha mahojiano mwenye kukuhoji ashindwe. Umekwenda interview ama ulikuwa umealikwa kwenda harusi ukakosea njia. Tano, jiandae vya kutosha. Chagua vazi lako siku kadhaa kabla ya interview kuhakikisha kuwa linafaa na pia linakufaa. Mm-hmm. Na pia ni vizuri kujaribu kujibu maswali ya interview ukiwa umeivaa nguo ambayo umeichagua. Nafikiri pia ni vyema ujue kanuni za mavazi. Hata kama unajua kanuni ya mavazi ya mwajiri, unaweza ukakuta kwamba bado hujaelewa vizuri maana yake. Kukusaidia na hilo, zifuatazo ni aina nne kuu za mavazi ofisini. Kwanza, mavazi yenye hadhi rasmi ya kiofisi. Kama unaomba kazi kwa wanasheria, benki na kathalika, vaa hivi. Kwa wanaume, suti ya rangi moja, inaweza ikawa nyeusi, kijivu au ile blue nzito. Shati nyeupe yenye vifungo. Viatu vya kazini vinaweza vikawa vyeusi au brown, na pia tai ya kawaida. Kwa wanawake, suti ambayo ni presentable kiofisi, manake ziko zile za wanawake. Viatu vya kazini, vipodozi na hereni, pete, bangili vya kawaida. Don't exaggerate. Hiyo ni ofisi. Na kama ni mavazi yenye hadhi ya biashara ya kitaalamu, basi hapa mavazi yanafanana na yale ya biashara rasmi. Ila unaweza ukavaa rangi za kawaida ya nyeupe, nyeusi, kijivu na blue nzito. Au pia vifaa vinavyoendana na nguo vinaruhusiwa zaidi.
Tatu, kama ni mavazi ya kibiashara yasiyo na hadhi rasmi, hii ni aina ya mavazi ofisini utakayokutana nayo kwa wingi zaidi. Unaweza ukavaa kwa wanaume mashati, t-shirt, mradi uivae na koti au suti kwa rangi yoyote. Tai zenye rangi mbalimbali hapa zinaruhusiwa, suruali nyeusi, za brown, hata jeans za rangi nzito. Pia ni vizuri kuwa na saa ya mkononi, viatu vya buti vya ofisini au viatu vya rangi tofauti. Kwa wanawake, sketi au gauni zinazofikia magoti, mashati ya rangi mbalimbali, bangili, mkufu, hereni, viatu vyovyote mradi sio sandals, vingine vinaruhusiwa. 4. What if unahitajika tu kuvaa mavazi ya kawaida? Ukibahatika kuitwa kwenye interview kwenye ofisi inayoruhusu mavazi ya kawaida, bora uvae mavazi ya kibiashara yasiyo na hadhi rasmi. Bora kufanya hivi kuliko kuvaa mavazi ya kawaida sana. Lakini make sure hujavalia vituko. Kuitwa kwenye interview ya kazi ni kitu kikubwa sana. Itasikitisha sana kama unakosa kazi kwa sababu ya jinsi ulivyovaa. Hatuajiriwi kwa kutegemea ujuzi wetu tu. Kila kitu kuanzia namna tunavyojieleza mpaka na mavazi yanachangia. Kwa hiyo kumbuka kwamba mtazamo mwajiri atakaoupata kwa kukutana na wewe mara ya kwanza lazima uwe mzuri. Mavazi huchangia kwa kiasi kikubwa hili swala. Ni ndani ya siri ya mafanikio. Mhm.